Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na viongozi na ndugu zangu wana Songwe, hivi tunavyoongea leo tayari usahili wa ajira 5,000 za watumishi wa afya ilianza tangu tarehe 10 ya Disemba na inachukua siku 10 na inatarajiwa itakapofika Januari 10 watumishi hawa wa afya watakuwa tayari kwenye vituo, watakuwa tayari kwenye zahanati, watakuwa tayari kwenye hospitali kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Rais wetu akisema ni muungwana, anatenda. Ndani ya siku 100 watumishi 5,000 watakuwepo kwenye vituo vyetu vya afya. Hili linaenda sambamba na vitendea kazi kwenye maeneo hayo ya vituo hivyo vya afya, ya hospitali hizo za wilaya na zahanati hizo katika vijiji vyetu. Lakini pia tulikuwa na upungufu mkubwa wa shule katika baadhi ya maeneo. Ninyi mnatambua kuna baadhi ya shule zilikuwa zinatolewa kwenye mitandao, watoto wakisoma chini ya miti. Ninyi mnatambua kuna baadhi ya maeneo darasa moja lilikuwa linagawanywa mbao mara 2, ubao mwingine kidato kingine, ubao mwingine kidato kingine kwenye chumba kimoja. Ilikuwa inatoka kwenye mitandao. Darasa moja ubao mwingine darasa lingine, ubao mwingine darasa lingine. Ninyi mnatambua ilikuwa ukifika mwisho wa mwaka kama hivi kuna kuwepo na heka kila kata kwa ajili ya kujenga madarasa. Wanafunzi walikuwa wanasubirishwa madarasa yakamilike ndio selection ifanyike. Ilikuwa inaitwa second selection, third selection, yani chaguo, wanafunzi wanafaulu wote, lakini kuingia madarasani wanaingia kwa awamu. Mheshimiwa Rais akajenga madarasa zaidi ya 79,000. Shule za sekondari zaidi ya 1,300. Shule za msingi zaidi ya 2,700. Na wakati anakwenda kwenye kampeni akasema ndani ya siku 100 walimu 7,000 wataajiriwa ili kwenda kufundisha wanafunzi katika shule hizi zilizojengwa, katika madarasa haya yaliyojengwa. Leo ninavyoongea usahili wa kupata walimu 7,000 ulianza tangu tarehe 10 na unatarajiwa by Januari 10 walimu hawa watakuwa mashuleni kwa ajili ya kufundisha watoto wa Tanzania. Na kwenye walimu hawa mkazo umeelekezwa kwenye walimu wa science, masomo yale ya science ambayo katika shule nyingi tulikuwa tunapata shida, sambamba na walimu wengine ambao walihitajika katika baadhi ya maeneo. Lakini sio hilo tu. Kazi hii inapofanyika zinaendelea na kazi zingine. Mimi nitoe rai kwa secretariat na wale wanaohusika na usahili. Mheshimiwa Rais alielekeza usahili huu ufanyike kila mkoa, tofauti na miaka mingine ambako ilikuwa inafanyikia Dar es Salaam. Kila mkoa usahili umefanyika. Hata hapa Songwe umefanyika, Rukwa umefanyika, Katavi umefanyika, Tabora umefanyika, Manyara umefanyika, Pwani umefanyika. Kila mkoa wa nchi hii usahili wa kupata vijana wa kwenda kufanya kazi kwenye afya umefanyika. Wa kupata walimu umefanyika. Niwaelekeze waliofanya usahili huu, bila kubagua mtu kwa dini, bila kubagua mtu kwa kabila, wawape nafasi watoto wa Kitanzania katika mikoa yao na wenyewe waingie katika kufanya kazi za kujenga taifa letu. Kumekuwepo na manunguniko ya baadhi ya maeneo, watu kwenda na watu wao na vimemo vyao na wale wahusika wa maeneo hayo kupitwa na nafasi za aina hii. Sasa hivi kila mkoa una shule, kila kata, kila kijiji kina wasomi, kila kijiji kina watu wenye akili. Kwa hiyo pamoja na kwamba anatambua kusudi la nafasi hizi ni kujaza nafasi kwenye maeneo haya ya elimu na afya yenye uhitaji, na kwamba haiwezi kamaliza tatizo la ajira kila eneo, lakini tunasema kila Mtanzania wa kila mkoa aonje keki ya taifa na anufaike na hatua nzuri ambazo serikali inachukua.